الحمد لله القائل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم القائل في حديثه الشريف أوصيكم بالشباب خيرا فإنهم أرق أفئدة وألين قلوبا وأن الله بعثني بشيرا ونذيرا فحالفني الشباب وخالفني الشيوخ أما بعد Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu mtazamaji wa TV Iman, nipende tena kukuletea mada hii ambayo leo nitazungumzia umuhimu wa kijana katika maendeleo ya Uislamu. Umuhimu wa kijana katika maendeleo ya Uislamu. Ndugu mtazamaji, ujana ni rika fulani ambalo ni rika muhimu sana. Ndio rika la kuweza kujenga future yake mtu. Mtu anajenga baada yake itakuwaje, baada ya hapo miaka ijayo ataishiishi vipi. Anajenga mustakbali wake katika umri wa ujana. Kwa ujana ni rika muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya mtu binafsi, taifa lake, jamii inayomzunguka. Lakini sisi hapa tunajaribu kuleta hii picha katika Uislamu zaidi, ili tuone vijana wale wa Kiislamu walifanya nini katika dini yao, na wewe kijana wa sasa unafanya nini, unatakiwa majukumu yako, je unayojua? Ni muhimu sana. Ndugu mtazamaji, kijana ni rika, kuna kila zinasema mwisho wa ujana ni miaka 33. Kuna kila zingine zinasema ni miaka 40 ndio mwisho wa umri wa ujana. Unaanza kuanzia balegha ya mtu, kwa hiyo kwenda huko ndo wanasema either ni miaka 33 au ni miaka 40, lakini wengine wakaenda zaidi wakasema mwisho miaka 43. Tutaona tutakapokuja kwenye mifano ya vijana hai waliofanya kazi kubwa walikuwa na umri gani. Pale tutakuja kujua kweli ujana kumbe mwisho wake ni wakati fulani. Kijana ni muhimu kwa sababu katika rika hilo la ujana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, anasema lan tazula kadama abdi yawma alqiyama, siku ya kiyama nyayo za mja hazitaondoka katika uwanja wa mahshar, hazitaondoka kwenda mbele, hata tusala an arba'in, mpaka ziulizwe kuhusiana na mambo manne. Kwanza ataulizwa an umrihi fima afnahu, umri wake aliumaliza vipi. Pili ataulizwa
wa anshababi fima ablahu. Ujana wake aliuchakaza vipi? Umri unamalizika, lakini ujana unachaka. Mtu alikuwa kijana, anaweza akakimbia, akaruka na nini, lakini akishakuwa mzee tena hayo hayawezi. Ujana umeshachaka. Lakini mtu ataulizwa an malihi min aina ktasaba wa fima anfaka, mali zake alizichuma wapi na amezitumiaje? Ataulizwa. Lakini pia ataulizwa wa an ilmihi madha amila bihi, na kuhusiana na elimu yake alitumiaje? Alisoma, baada ya kusoma je ile elimu alitumiaje? Mambo haya manne mtu ataulizwa. Sasa kijana hapa yeye ameshakuwa ni mzee wakati huo, ujana ulishapita, lakini ataulizwa, swali moja la umri wako umetumiaje. Ataulizwa kwanza ujana wako umeuchakaza vipi na uzee wako na umri wako umeumalizaje. Kwa hiyo ili rika la kuulizwa swali maalum ni rika la kuwa makini nalo sana, sio rika la kujisahau. Lakini pia katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia igtanim khamsa kabla khams, kuwa makini, patiliza mambo matano kabla hayajafika matano mengine. Matano ambayo tunayo sasa, basi yatumie vizuri kabla matano mengine hayajaje. Kwa mfano katika matano mazuri tulionayo ni sihataka kabla sakamika, tumia vizuri afya yako ulionayo kabla hujaugua, kwa sababu kinyume cha kuwa mzima ni kuugua. Sasa ule uzima ule utumie vizuri. Lakini pia wa faragha kabla shughulik, faragha nafasi ulionayo itumie vizuri kabla hujabanwa na kazi nyingi. Lakini pia wa hayataka kabla mautika, na uhai wako utumie vizuri kabla ya mauti haujakufika. Lakini pia wa shababaka kabla haramika, na ujana wako utumie vizuri kabla ujawa mzee. Lakini la tano wa ghinaka kabla fakrik, na utajiri wako kabla hujafilisika, kabla ujawa maskini tumia vizuri. Sasa katika haya yote pia tunakuta ujana upo ndani. Wa shababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee, utumie ujana vizuri. Kwa hiyo mahimizo ya Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtaja sana huyu kijana, anatakiwa awe makini, azinduke yeye mwenyewe vizuri. Otherwise kama atajisahau, basi atakuja kumpata mambo ambayo baadaye tena hata akilalamika yatakuwa hayana faida. Kijana katika umri wake wa ujana kuna changamoto zake, za ujana, lakini pia kuna mambo ambayo ni khaswais marhalati shabab, yani mambo ambayo ni zile tabia za kipindi cha ujana. Sasa hizi tabia za kipindi cha ujana, baada ya kuzijua hizo tabia, basi tuangalie na kasoro za kipindi hichi cha ujana, alafu tutaangalia tena majukumu ya kijana ni yapi. Uislamu namtaka kijana huyu awe afanye nini. Kwa hiyo tutakapoangalia haya tutakuwa tumeshapata picha sasa ya kuendea na kumkagua kijana na kumpa ushauri ambao utakaomfaa. Ndugu mtazamaji wa TV Iman, katika mambo ambayo ni khaswais marhalatu shabab, mambo ambayo ni special katika rika la ujana, jambo la kwanza kabisa
kijana kama kijana anakuwa kudratul atwa, ana uwezo wa kutoa. Kudratul atwa, ana uwezo wa kutoa, yani hicho anachokitoa inategemeana tu kaelekezwa vipi. Lakini angalia mabaunsa, watu ambao wanajiandaa kwa vitu, kuedha kubeba vitu vizito au kwa ajili ya kulinda au kwa ajili ya kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo kajiandaa kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Sasa vitu kama hivyo, maandalizi kama haya hayawezi kufanyika uzeeni mtu aanze kwenda kutengeneza mwili wake kwa kubeba vitu vizito, haiwezekani. Lakini yote yanafanyika ujanani. Kwa hiyo hapa kuna kudratul atwa, uwezo wa kufanya mambo, uwezo wa kuhimili na kuweza ku, kama ni laheri atalifanya vizuri, kama ni baya atalifanya vibaya, hivyo hivyo kila kitu yuko tayari. Hii ni katika sifa zake, katika khaswaisu zizomo katika umri huo. Kwa hiyo sasa kinachohitajika ni maandalizi tu yafanyike mazuri, wasije wakaachiliwa watu ambao sio, wakaanza kuandaa. Wakija watu ambao sio, hawatawaandaa vizuri, watawaharibu. Kwa ili rika ni rika muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye katuambia, anasema usikum bishabab khaira, na kuhusieni kuwafanyia khairi vijana, na kuhusieni kuwafanyia khairi vijana. Fa innahum araku afuida, kwa sababu hawa vijana hawa mioyo yao ni rakik, mioyo yao bado ni milaini, sio migumu. Aha. Wa aliyanu kuluban, na mioyo yao pia ni laini, yani bado wao ni rakik na bado wao ni laini. Kwa hiyo utakacho mwelekeza akikielewa tu ni rahisi sana kukifuata, tofauti na mtu mzima. Mtu mzima ni sawasawa na shina la mti. Utake uanze kunyosha shina la mti. Shina la mti sio rahisi, lakini kama ni tawi linanyoka, ndo kijana wewe. Wa anna Allah ba'athani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema na Mwenyezi Mungu alinituma mimi, bashira wa nadhira, hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara njema kwa wale ambao wanaofanya mambo ya kheri, wanadhira na mwenye kuhofisha kwa wale ambao wanaofanya mambo mabaya. Ehe, baada ya kuletwa hivyo nini kilichotokea? Fahalafani ya shabab, vijana wakanipa kiapo cha utii, yani vijana wakanisikiza, wakanitii, wakanifuata. Lakini wakhalafani ya shuh, na wazee wakanikhalifu kabisa. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha akasoma aya Mwenyezi Mungu inayosema fatwala alayhimul amadu fakasat qulubuhum, yani muda zama zikarefuka kwao, fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Yaani kwa mfano labda ni watu wa Nabii Musa, Mayahudi ambao walikuwa wanatumia Taurati. Sasa Taurati muda wake umeshapita. Wamebadilisha ya kwao kwa mikono yao. Sasa wakikutana sasa kuambizana wenyewe kwa wenyewe, basi hawa wazee mioyo yao imekuwa ni migumu, hawasikilizi tena. Lakini vijana wakiambiwa, wakiamini, basi ndio wameingia moja kwa moja. Kwa hiyo kuna majukumu, kuna tabia ambazo mambo khaswais zake yule kijana. Tumesema ya kwanza ni kudratul atwa, ya pili atumuhu wa tahdidu al ahdaf. Rika hili ni rika la kuwa na tumuhu, yani kuwa na vision,
kuwa na vision kwamba anataka afanye kitu gani. Na ndo kipindi cha tahadidul ahadaf, cha kuweka malengo maalum ambayo malengo yake yanaonekana. Mimi malengo yangu baada ya miaka kadhaa nataka niitwe labda nataka niitwe Dr. Fulani. Sasa ameshaweka malengo tayari. Baada ya kuweka malengo anaendeaje? Hiki ndio kipindi cha kuweka malengo. Lakini baada ya hapo ni vigumu kama mtu alikuwa hajajiandaa kwenye ujana, huko kwingine ni vigumu. Lakini pia ni kipindi ambacho anuluju al-atifi, nuluju al-atifi, yani ile mambo ya mambo ya zile hisia zile, hiki nakipenda, hiki sikipendi, huyu nampenda, huyu simpendi, ndio kipindi ambacho zile hormones za vitu kama hivi ndio zinazaliwa kipindi hicho kwenye umri wa ujana. Kazi yake ni katika haswaisu zake hizo. Lakini pia katika haswaisu zake, yani katika mambo maalumu yaliyopo katika umri wa ujana, al-unfuwani wa tasarru wal-indifa. Al-unfuwan, mambo ya kutumia nguvu, ubabe. Alafu watasarru wal-indifa, na mambo ya kufanya mambo kwa hamaki, ni kipindi cha ujana. Ama yule mtu ambaye ameshakuwa ni mtu mzima, haya mambo hayaji kwa ghafla hivyo, yanaenda taratibu. Lakini kijana yeye hawezi kwenda, ndio umri wake ulivyo uko hivyo. Sasa mabaya katika umri wake ni yapi? Mabaya katika umri wa ujana ni yapi? Kwanza kabisa al-anania wa tafkir fi dhati. Katika mabaya ambayo yapo na ambayo mtu anatakiwa arekebishe ni mambo ya kujibagua, al-anania, kujiona ule umimi ule, alafu na kufikiria, wa tafkiru fi dhati, na kujifikiria yeye mtu mwenyewe tu. Al-anania wa tafkiru fi dhati, hii ni katika kasoro zilizopo katika kipindi cha ujana. Lakini katika kasoro nyingine iliyopo, al-ihtimamu bil madhahir, al-ihtimam bil madhahir al-kharijia, yani mtu kujali na kushughulika na madhahir, na vile vitu tu ambavyo vinavyoonekana vya nje tu, bila kufanya uchunguzi ndani, undani wake utakuwa nini. Hizi ni katika mapungufu ambayo yapo katika umri wa ujana. Kwa hiyo mtu anatakiwa sasa, baada ya kufahamu mapungufu yaliyopo, basi arudi nyuma. Kwa mfano, unamkuta mtu anafanya madhahir al-kharijia bila kujua undani wake baadaye nini kitakachotokea. Umri wa ujana ndio umri ambao mafasil al-ajisam tanfatih, viungo vya mwili vinakuwa wakati huo. Sasa mtu anajiona mkono wake umenenepa, anaweza akachora nge, anaweza akachora nanga, anaweza akaandika maneno. Basi ndio kipindi watu wanajichora matatuzi. Anachora tatuzi kipindi hicho. Lakini je, madhara hizo tatuzi baadaye yako vipi? Hawaangalii. Haya ndio kipindi ambacho wanaume wanatoga masikio kipindi hicho. Je, atakapokuwa mzee ataendelea kuvaa hereni? Kawaida akifika umri huo, haya mambo tena hayatamruhusu. Hawezi, yani haiwezekani kabisa tena akaanza kuvaa hereni mzee wa miaka 70, mzee wa miaka 60. Sijui, labda awe mchuro tu, kama anafanya uchuro labda. Lakini kama ni zile akili za kawaida, kwamba anaenda na akili zake za kibinadamu, hawezi kuja kufanya hivyo. Kwa hiyo kipindi hichi ni kipindi ambacho cha watu wanaangalia mambo haya tu ambayo yanayoonekana dhahiri hapo. Kasoro ya tatu, suu istikdami lhuria alati yamnauha al-ab walmujtama lishabab, matumizi mabaya ya uhuru ambao
unatolewa na wazazi pamoja na jamii. Uhuru umetolewa. Watoto wasome. Wakasome popote pale kwa sababu elimu, kutafuta elimu ni farad. Hasa mtoto kike naye amechukuliwa, ameenda kusoma sehemu fulani. Wa kiume naye yuko pale. Sasa hawa watoto badala ya kuangalia kilichowapeleka wanatumia vibaya uhuru ambao waliopewa, wameruhusiwa wakasome. Hakuna mtu kutembea nao njiani kuwachunga, lakini uhuru sasa wanautumia vibaya. Kwa hiyo haya ni matumizi mabaya. Haya hizi ni katika kasoro zilizopo katika umri huu wa ujana. Lakini jingine atafkiru almadi alladhi kad yuaddi ila sulukiyati ghairi sahiha. Atafkiru almadi, kufikiria mambo ya pesa, mambo ya mali, vitu, kufikiria mambo ya vitu kwa dhana ya kwamba hivyo vitu vikipatikana basi mtu anaweza akaishi katika maisha fulani, yani kuleta mabadiliko kwenye maisha yake. Lakini hili halitakiwi, hili halitakiwi. Lakini ndio basi tena watu hawataki kuyasikia. Kwa hiyo katika kasoro za ujana moja wapo ni hilo hapo. Lakini kasoro nyingine kwa mfano ile la kukua na mawazo ya mali, unaweza kukuta familia za maskini, lakini mtoto wao ana simu ya 800, ana simu ya 1,000,000, wakati wazazi hata hiyo simu ya 70,000 hawezi kuinunua. Sasa huyu mtoto huyu lazima atakuwa ameingia katika tabia ambazo si sahihi. Kwa sababu hizi tabia ambazo si sahihi zimetokana na tamaa ya vitu ambayo alikuwa nayo. Lakini tabia nyingine ambayo ni kasoro katika umri wa ujana, al-inad, vijana kuwa na tabia za inad. Inadi manake ni ile hali ya ujeuri na ufedhuli. Ujeuri na ufedhuli, mtu anafanya inadi tu, labda anaambiwa na mzazi wake naomba simu hii, nenda kanitolee pesa kwenye Tigo shilingi kadhaa, labda kwenye Airtel shilingi kadhaa. Sasa yule kijana anaenda huko, aidha anazidisha kwa sababu kashapewa password tayari, anazidisha kutoa au anatoa kidogo, lakini amefanya vile tu kwa makusudi. Hii ndio inaitwa inad. Au mtu anaitwa alafu haitiki, anasikia kwamba anaitwa lakini haitiki. Hii inaitwa inad, ujeuri. Sasa ni ujana ndio kwa hivyo, ujana ndio kwa hivyo. Mtu anakuambia yani bora maskini jeuri, bora maskini jeuri. Hakuna bora cha maskini jeuri. Yani katika watu ambao Mwenyezi Mungu hata waingiza peponi na kuangalia kwa jicho la rehema ni ailun mustakbir, yani maskini ambaye mwenye kiburi. Ni tabia ambayo haipendwi kabisa. Ailun mustakbir, yeye maskini alafu ana kiburi. Hii ni katika tabia ambazo hazipendwi. Lakini pia katika tabia za mapungufu alizonazo kijana, mumarasatu adati sayia, kufanya adatu sayia, ada mazoea ambayo ni mabaya. Akishajijengea mazoea fulani mabaya, basi utamkuta kweli yuko. Kwa hiyo mfano kama hii, adatu sayia, mumarasatu adatu sayia, ni kama vile labda kama sasa hivi changamoto tulizonazo vijana kuwa na simu zenye vitu vingi na hawazitumii kwa kusomea, wanaanza kutumia labda kwa kutafuta habari ambazo zimu mule ndani. Anaingia hapa anatoka, anaingia hapa anatoka, anaingia hapa anatoka. Lakini kwa bahati mbaya sasa hizo habari
zikawa ziko kinyume na taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo tayari mtu hapo ameshakwenda kinyume kulingana na tabia za umri ndio zimempelekea huko. Lakini jingine mughamara fi takwin rufaka isu, mughamara yani kuzamia tu, mtu anazamia tu katika kutengeneza marafiki wabaya. Hamsikilizi mzazi anamwambiaje? Hamsikilizi mwalimu wake anamwambiaje? Hawasikilizi wakubwa wote wale wanasemaje? Yeye tu anajiona kwa kuwa amekuwa na umri fulani, basi anajiona yani kama yeye ndo yeye tena. Sasa hizi ni katika tabia mbaya, adabu mbaya zilizopo kwa vijana. Sasa jambo jingine, baada ya kuona hizi tabia mbaya ambazo zinazo kuwa kwa kijana, sasa tumuangalie, tumkumbushe huyu kijana jukumu lake ni lipi. Jukumu lake yeye huyu kijana ni lipi? Wajibu wake ni upi? Kwa sababu atakapokuwa amejua wajibu wake, inaweza ikamsaidia kurudi katika mstari ulio sawa. Wajibu wa kijana namba moja, alitizamu bidini, ni kushikamana na dini. Huu ni wajibu namba moja, al-iltizamu bidini, kushikamana na dini. Dini ndio kila kitu. Mtu akiacha dini, basi hana thamani tena. Kwa sababu katika maisha vitu vingine vyote unaweza ukaviacha. Unaweza ukaishi siku kadhaa bila kula na kwenda, unaweza ukatembea hata bila nguo na unakwenda. Lakini dini huwezi, hata ile nusu sekunde haiwezekani. Dini ni mfumo wa maisha ambao mtu anakuwa nao. Vile unavyoishi ndio dini yako. Kwa hiyo dini ni kitu cha kwanza ambacho kijana anatakiwa ashikamane nacho. Bila kushikamana na dini kijana, jamii nzima itaharibika. Kwa hiyo kama kwa usia ule aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikum bishababi khaira, na kuhusieni kwa vijana kuwatendea kheri, namba moja ni kuhakikisha hao vijana tunawapatia dini. Kada ya vijana imesahaulika sana, na kusahaulika kwake ni kutokana na ile tabia yao ya mapungufu, ile ya jeuri walionayo. Sasa kutokana na ile tabia ya jeuri ile, basi watu imekuwa sasa na vijana wanashindwa hata kuwafikia na kuwaelekeza yale ambayo ni mazuri yanayotakiwa waelekezwe, kwa sababu ana jeuri, anaweza kaitwa asiende au akatoa maneno ambayo ni mabaya. Sasa ndugu mtazamaji, wewe pamoja na mimi ninayezungumza, lakini pamoja na wadau wengine wote wale wa malezi, hebu tufanye hima ya kutafuta vikao na hao vijana. Hao vijana Mtume kasema maneno mazuri sana kwamba wao ni araku afuida wa aliyan kuluban, yani mioyo yao bado ni rakik, vifua vyao bado ni laini. Hawa wanasikia, na wakishasikia wakielewa jambo, basi wala upati shida. Tofauti na wazee, wazee wanaamua tu kwa sababu wakatua hata changes hawezi wakafanya tena, basi wanaweza kaamua tu hatufanyi, hatutaki, utatufanyaje? Lakini kijana ni vigumu, kwa sababu kwanza vijana unazungumza na wao, vijana wenzako, wao wenyewe kwa wenyewe wanasema, wanaambizana, basi inawezekana tukafika pazuri sana. Ndugu mpendwa mtazamaji, nikusihi kushikamana na haya tuliyosema, inshallah. Paka hapa sina la ziada,
na kuambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.